Unamanya binadamu sisi hutofauti sana. Binadamu sisi hu hali nyingine ya hali ya ajabu. Lakini wangba, wangba ni mui. Siku zosi wangba, mbeombea, ni kitu kingine kibaya sana na kina kina dima kika kufisha hatu ambaho soko. Sababu ya maneno ambago kugasikirire tototo. Maneno ambago kunena wajeri kuno hakika nago. Hey! Mbarijani nwasena. Ndiyo. Ha, ni too much. Azunguni kwamba. Ni too much ya mukienzo namba ni 3 much. Sika nena rafisho kalambuwa. Hana jamii mwenga hojo mfuhaho. Hana jamii mwenga haho. Enyakala naishi tototo. Anahenzana. Anasikira kukala. Yani manaendera na maisha kakua kisawasawa bila tatizo lolosi. Ela hakimola kidudu mutu. Kidudu mutu. Kitsetse fly. Haya nenda kimwambira yule mwana muchemba. Mwebe nku zisindira ovyo tu hauna manye mlume wana sindana hani kwa riku. Shida uninoni. Beka la kumanya nuwe. Mulumeo nukalana za sanyinga hihano. Mana mulumeo anambola kazi ni mapema. Sachena nukala kazi ya kwa iza fumba kari. Mana nahenda kwenye ganoma kampuni. So manya makampuni manji gano genye... Magari kuna ngini kika midia sachenda mtu anambola kuna mgini anahala anahalo sukani vikara ya kimbola pani ni muche ye aro kire nyumbani sama anakira na maskani kakwa kwa yugani na muche tubule weze kuhuma munyu ehe ukifika nyumbani na mapuru na munyu nakira na besi anakira na maskani jamaa akifika maskani kuria nyumbani ampangira mchua kila kitu siku ambata anakira na maskani lakini nyumbani kuna tabu wapana chakuria kihaho muche kako sama umizige kala ni mafana pata pesa za salu na gerwa za madera na pata za maleswa na pata yela yuma na mchato sikiro tungu paka na mwamba uwe bendu wa kengbaye nyumba ni mbiri zizi akimbola kwa kazi ni yo mida ya saa chenda paka kizahano sa mwenga mwenga wanafikiri nukana za sinda ndiyo mana mucha kianza nafuna manyasino na suya naache hunaka weakness tayari huna hali nyingine ya aja sunupaji ukimbiru kare ha ha bona sikira kitu kizai makare ha tani unasikiro tungu ha. Weko mawe kalambua kalambua ndarira undari ya fimbo uwe nawe taratibu sana behi no ni maneno wewe kama kali kakamare anasikira utsungu ndio aliokuza mlumewe siku ya kwanza kutukare maana undaanza kukutuka kanono maana kimara maana muchana hapo undamona tele kare tani ndio salamu aleikum mungu mke wangu ushindaje hujambo ama nyamale. Mwanamlume ya kwa sababu ni mtu ambaye ana busara kinyamana. Haya hiyo siku hiyo kirurwe mazi kuoga, kahulirwe chakula, takila kitu ziendera mwenye. Siku ya hili za visho ya hahu anaambia pana si kawaida yako utaniambia kuna nini. Akigirwa kare. Mara mchemlume mwenye na yeye beha. Ha, mumu. Ha, azaunga si hapa. Anamwambia mkuja hapa. Hebu niambie shida yako nini? Watu hukaa kaongea, nimekukosea. Wewe ukitoka kazini, kwanza hebu niambie kazini unatoka saa ngapi? Yankujaje hayo? Tangulini kuniuliza natoka kazini saa ngapi? Kwani wewe hujui natoka saa ngapi? Ndio nataka kujua watoka kazini saa ngapi? Niambiwa mimi. Natoka saa 9. Hiyo saa 9 ukitoka mbona ufike hapa nyumbani saa 9? Ni vipi mke wangu kuna nini? Niambie ulikuwa fikiri utayafanya sitajua. Yapi? Ukitoka huko kazini uko na kwenda na kujua, twende kanionyeshe. Twende mlimo yake mgalukira, twende kanionyeshe huko ninakoenda. Mimi nasikia wasikia. Haya ulisikia kwa nani? Beaki yangu akala kunda sema haha na kuhenda utu utakunda mini. Ndiyo. Richa hosho mwana mche taseme. Lembe yu maka. Akenda kuyuwa iye wa kusema na yakize kwa hawa nambuwa niambia vizuri. Ulimwambia nini mke wangu? Mana vyo. Mimi kwa ni story na mtania tu. Woza henda siku utaku nzima mwana mudu mengwa haha. Takihisha vitusha chaika pata. Sababu ni uwe. Aya jameni ni wanache mbona mna tabia mbaya. Mana waru wa plaisi. Akifia hewa. Which one? This. Paka ugombe. Kalambu onda rira jena. Ni tabia mbaya sena ni tabia mbaya. Ukiona tu mwane shiki vizu. Ariche ni mweshiki vizu. Choko choko ni ya noni. Ndiyo. Very bad. Akina manangisa fine noneno. Haya ya itaku ukamonere. Kwa sababu wamo nakare kwa akwenda sokoni. Akimona mlumewe atu fulani. Unamanya kwenye zero base kwenye kuna anache kana kanda mana gitaja kuwe. Mana teka noni na noni ya rewa kugutasi manya kuguza uji na viazi. Beye kare kitenga ya nashi ya kwa kizare hamani no nyumbani ya kiri hakondo. Mchanganyiko. Paka na henda wana mchimba na piga. Mana mnumu mwati.
Anamba utatuaga gamano gaga anda kubandura nyumba muze mwenye kwanza kala na mulume ye. Kana mulume? Hapo be. Basa babu ya upu zoko kwa uhendao. Richani kubana nyumba zangine. Kala ya kwa kushinda Richani na ya mwanzi iyo. Ni tabia mbaya sana.